ukitomba demu hivi, atakuacha kabisa na hautawahi sikia kutoka kwake. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusii tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell. Ndio nikiupload another video, unakuwa amongst the first people to be notified. Ukitomba demu hivi, huyo demu lazima atakuacha. Hutawahi muona tena. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Number one, ukidinya demu style moja, wewe ni missionary, siku zote missionary. Huyo dem ataboeka na wewe, unless ulipata huyo dem akiwa vajo. Sasa unamchukulia tu ile advantage ya kwa vile haelewi chochote kile tofauti na missionary. Lakini ole wako ile siku atagundua kuna doggy style, kuna push up style, kuna hizo styles zingine, itakuramba. Number 2, kumjaza hewa ndani ya nunu. Ya hii huwa inatendeka ile wakati muko pale kwa doggy style. Wewe kazi yako ni kuchomoa, unaingiza hii. Unachomoa yote, unaingiza ndani. Unachomoa, unaingiza ndani. Inafika mahali kuma yake inaanza kunyamba. Hiyo inamfanya mwanamke anasikia aibu. Labda ni kitu ambayo hajawahi experience. And the moment mwanamke anasikia kuma yake inaanza kunyamba, hivyo ndio vile atakuwa dry. Kwa sababu gani? Ameshtuka, anaibika na hawezi concentrate na kuchapana kuni kwa vile ya hiyo sauti za kunyamba. Jambo la 3, no communication. And when I say no communication, ni wewe bro kazi yako ni kutoka huko, kama umemrukia, haumtayarishi, haumuongeleshi, haumpatii maneno mazuri matamu matamu ambazo zitamtan on. Wakati uko ndani, wewe ni kudinya tu, hakuna mahali ambapo unamuongelesha umsikize kama anaenjoy game ama haenjoy. Wewe uko tu pale bubu game. Atakuacha na hiyo siku. Jambo la 4 ni kutojua kitu anachokitaka. Unajua kuna wale wanawake ambao huwa wako wamenyamaza, wanangojea tu waone ni nini ambacho unachokifanya. It's good kujua mwanamke anahitaji nini before muingie pale kwa game. Anapenda nini? Anapenda staili gani na ni staili gani ambayo inamridhisha? Lakini ikiwa zenu ni kutoka tuko boom, umeanza kumudinya, how understand body language yake, how understand sign languages zake, hautaweza na hautamuona tena. Jambo la 5 ni kulemewa katikati ya safari. Inawezekana kuwa uchoke ama kuni yanguke katikati ya safari. Hilo jambo linaudhi wanawake wengi, especially sa zile ako almost reaching to climaxing ama ndio ameanza kufeel kupigwa kuni. Wewe huyo kuni imeanguka ama umechoka, wewe mwanamke utamuona tena. Number 6, kumwaga haraka. Hakuna jambo linaudhi wanawake wengi sana kama umeingiza kichwa hivi na ushamwaga. Kuna wale watu wananusisha tu hivi na washamwaga. Hilo jambo linaudhi wanawake wengi sana. So bro, jua mbinu ambazo unaweza tumia ili uweze kudumu ndani ya hiyo kuma. Bila hiyo hautawahi onja hiyo kuma tena. Number 7, kutomfikisha kileleni. Jambo la muhimu na tena jambo ambalo litakalo lifanya huyo mwanamke kupanulia mguu ni kwa sababu anataka ahisi utamu. Na huo utamu utamfanya aweze kufika kileleni, yani kumwaga. Unfortunately,
kuna wanawake ambao hata mpaka wa saa hii hawajui kuwa wanafaa wekwe wanamwaga, yani wanafika kileleni. Lakini kama wewe ni yule mwanamke ambaye unatambua kumwaga ni nini, bro, huyo mwanamke usipomfanyia kitu ambacho kinaitwa kumwaga, kufika kileleni, usipomdinya afike kileleni, hutamuona tena. Na hiyo ndiyo madhara ya kuingia na kumwaga mapema, sababu hautamfikisha kileleni. Number 8, kuingia bila kumdara. Hii iko na wanaume ambao wameoa sana. Mwanaume anafikiria kwa sababu sasa ashamuoa, alishapita ile stage ya kudara, kubembeleza. Sasa yeye kazi yake ni kutoka tu huko na kuingia. Lazima umtayarishe huyo mwanamke mentally, psychologically, emotionally, pia physically, kuweza kumfanya awe wet, awe prepared, yani akuwe ako tayari kwa wewe kumdinya. Bila hiyo unataka kumuingia tu, alafu jambo mbaya sana ni amevumilia akasema okay, umeingia, wacha tuendelee, gari ishikie pale katikati. Saa zile ndio ameanza kuhisi huo utamu, ndio anakuwa prepared psychologically, ameanza kukuwa prepared emotionally, ameanza kufeel, na wewe ndio unamwanga. Sasa umeharibu kila kitu. Hilo jambo litafanya muanze kukuwa disconnected. If you repeat that 3 times, disconnection pop. Number 9, kumpiga kuni kimya kimya, bubu game. Wewe kazi yako ni kuingia tu pale, uko tu unyamaza tu, yani unampiga kuni na hauongei, haumon, no communication. Wewe demu utamuona. Labda kaa ni bibi yako, lakini girlfriend ama ni demu ambaye unanuia kumufanya kukua mke. Hii ni siri ambayo ninakuibia. Take notes. And number 10, kumwaga nje. Kuna wale wanawake ambao wanataka wamwagiwe ndani. So it's good kucommunicate na huyo mtu wako, ujue anataka nini. Jua kile ambacho anachokitaka. Akikuambia mwaga nje, mwaga nje. Akikuambia mwaga ndani, mwaga ndani. Na asiposema umwage nje ama umwage ndani, wewe amua, mwaga ndani. Kesi baadaye. Tunapiga hiki kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?